Lishe ni mchakato unaohusisha hatua mbalimbali za jinsi mwili unavyokitumia chakula kilicholiwa. Hatua hizi ni kuanzia chakula kinapoliwa, jinsi mwili unavyokisaga na kukiyeyusha, umetaboli na hatimaye virutubishi kufyonzwa na kutumika mwilini. Tanzania na nchi nyingi maskini duniani, swala lishe bado ni changamoto kwa familia nyingi, haswa kutokana na uelewa mdogo wa ipi ni lishe bora. Taasisi na mashirika mbalimbali duniani yamekuwa yakionyesha juhudi kubwa za kuimarisha hali ya lishe haswa kwa njia mbalimbali kama vile kutoa elimu ya lishe kwa familia ili kuzikomua kwenye athari zinazotokana na kukosa lishe bora. Tanzania Horticultural Association TAHA chini ya ufadhili wa Global Alliance for Improved Nutrition Gain wanatekeleza mradi wa lishe ujulikanao kama Scaling Up Nutrition Sun Business Network. Mradi huu unalenga kuhamasisha uzalishaji na ulaji wa mazao ya mboga mboga na matunda. Lengo kubwa ni kuboresha afya ya watoto hasa wa chini ya miaka 5 na wanawake wajawazito. Kwa kuanza tunakutana na mkurugenzi mtendaji wa TAHA, Bi Jacqueline Mkindi, anaelezea mchango wa taasisi yake kwenye swala zima la lishe nchini Tanzania. TAHA ni asasi kilele ya sekta binafsi na tumekuwa tukijihusisha sana katika kuiendeleza na kuitangaza hii tasnia ya horticulture nchini Tanzania. Na tulianza kama miaka 11 niseme iliyopita. Na sasa tunaona maendeleo makubwa sana kwenye sekta. Na kazi zetu kubwa zimejikita katika kuhakikisha kwamba mazingira ya uwekezaji kwenye sekta yako sahihi. Lakini vile vile tunafanya kazi sana kuhakikisha kwamba tunatengeneza ubia ama tunawatafuta wabia ambao watatusaidia ama watashirikiana na sisi katika kutotoa changamoto mbalimbali ndani ya sekta ya katika nchini Tanzania. Kwa hiyo tumekuwa tukifanya kazi kwa karibu sana na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, maana yake kwamba hapa bara la na visiwani. Tunaunganisha vipi sasa kazi tunazozifanya na lishe bora ama nutrition? Tunapoongelea food and nutrition security, tunamaanisha upatikanaji wa chakula, utumiaji wa chakula, lakini vile vile tunaongelea swala la affordability, yani uwezo wa mzalishaji ama Mtanzania kuweza kununua ama kufikia chakula. Sasa unapoongelea hivyo, ina maana sekta ya horticulture ina mchango mkubwa sana kwa nchi kufikia food and nutrition security levels. Na tumekuwa na mikakati mbalimbali ya kuhakikisha kwamba kinachozalishwa pia kinatumika ipasavyo, na mojawapo ya mikakati ambayo tumekuwa tukiifanya ni masuala haya ya uhamasishaji. Sisi tuna kitengo hapa cha gender nutrition ambacho kazi kubwa ni kuhakikisha kwamba yanayozalishwa ndani ya sekta kwanza yanafahamika, lakini vile vile yanatumika. Kwa hiyo tumekuwa tukiendesha labda training mbalimbali, mafunzo mbalimbali mikoani na sehemu nyingine tunazofanya kazi, ili yanayomlenga mkulima hasa mwanamke kuangalia kwamba yale ambayo yamezalishwa na wakulima sio kwamba wanayauza tu, lakini je, wanajua jinsi ya kuyatumia, wanayatumia kwa njia sahihi. Ni vitu ambavyo tumekuwa tukivifanya. Na kingine, tumekuwa tukishirikiana sana na wadau wengine kwenye sekta ya afya na lishe, hasa taasisi za serikali, lakini vile vile wadau wa maendeleo kama Gain na wengineo, kuhakikisha kwamba masuala yote ya nutrition yanaeleweka. Na tumekuwa tukifanya nao kazi kuwafikia wadau ili kuwajengea uwezo wa matumizi bora na sahihi ya mazao haya utakacho, yaani mboga na matunda. Ukiongelea pia masuala ya nutrition, kuna masuala haya ya kuongeza viwango ama value addition. Ni eneo pia kubwa ambalo TAHA tumekuwa tukilifanyia kazi kwa muda, na lengo hasa hapa tunahakikisha kwamba haya yanayozalishwa sio tu yanauzwa kama mali mbichi, lakini ni tunawafundisha wadau wetu jinsi ya kuongeza thamani. Na lengo la kuongeza thamani ni kutengeneza soko la ndani ili vile vinavyozalishwa viweze kutumika. Lakini vile vile tunawafundisha katika hii process ya kuongeza thamani au mchakato wa kuongeza thamani wasipoteze virutubisho sahihi. Kwa hilo ni eneo pia ambalo TAHA imejikita, na tuna wataalamu hapa ndani ambao wanashughulikia sana eneo hilo. Sasa
kwa nchi kama nchi, ujumbe wetu mkubwa ni kwamba tunapoongelea masuala ya kiuchumi ama masuala haya ya social economic transformation, lazima tuweke food and nutrition, ama tuweke swala la nutrition katikati ya mjadala huo. Kwa nini? Ni kwa sababu unapoongelea taifa lililoendelea, unapoongelea mapinduzi ya kiuchumi ama mapinduzi ya kijani, bila kuwa na watu wenye afya njema huwezi kufikia ule mkakati wa kitaifa wa kujenga uchumi. Na unapoongelea maendeleo ya kiuchumi, kwa nini ninasema yanaendana hasa na afya ya mtu? Ni kwa sababu ili uweze kuwa na maendeleo ya kiuchumi, lazima uwe na watu wana uwezo wa kuthink properly, watu ambao wana uwezo wa kuwaza vizuri na kutenda vizuri. Sasa hii kwa kiwango kikubwa inatokana na lishe pamoja na mambo mengine. Na tunapoongelea sasa lishe kwa Mtanzania, tusilenge tu mtu anapokuwa mtu mzima na nini, tuangalie pia kwenye lishe za watoto. Na ndio maana sisi pia tumejikita, programu zetu nyingi zinaangalia pia lishe ya mtoto katika zile siku 1000, kwa sababu pale ndipo hasa kujenga brain ya mtoto aweze kukua na kuwa na capacity aliyoumbiwa nayo ya kuweza kufanya mambo. Kwa hiyo tunapoongelea masuala ya development, tusiangalie tu kama nchi labda kwenye miundombinu ya barabara, miundombinu na vitu vingine, tuangalie pia ile soft infrastructure, the soft human software, yani brain. Kwa hiyo hiyo inatokana na lishe bora na matumizi sahihi ya vyakula tulivyo navyo. Na hilo ni eneo ambalo sisi kama TAHA tumejikita, na tunaendelea pia kuhamasisha wadau waendelee kutuunga mkono ili tuweze kutimiza hii azma ya kujenga taifa bora lenye afya bora, ili tuweze kufikia malengo yetu ya kijamii na kiuchumi. TAHA pia ina kitengo cha lishe na jinsia kinachofanya uhamasishaji wa matumizi ya mboga mboga na matunda, pamoja na kutoa elimu ya uandaji, upikaji na uhifadhi bora wa mboga mboga ambao hausababishi upoteaji wa virutubishi. Juhudi hizi kwa namna moja ama nyingine husaidia kupunguza hali duni ya lishe hapa nchini, kama anavyoeleza mratibu wa lishe na jinsia kutoka TAHA, Bi Salome Steven. Jamii nyingi za Kitanzania zimekuwa na kawaida ya kutotumia mboga mboga na matunda. Mlo mchanganyiko ni ule mlo ambao umebeba makundi matano ya chakula. Mboga mboga na matunda ni sehemu ya hayo makundi matano. Kwa hiyo kutokana na jamii kushindwa kuandaa mlo mchanganyiko, kumepelekea kuwepo na tatizo la utapia mlo. Takwimu zinaonyesha kwamba 34% ya watoto chini ya miaka 5 wana tatizo la udumavu. Wakati huo huo 5% wana tatizo la ukondefu na 14% wana tatizo la uzito pungufu. Mbali na hapo pia kuna matatizo mengine, mfano kuna matatizo ya upungufu wa vitamini A na matatizo ya upungufu wa madini chuma. 34% ya watoto chini ya miaka 5 wana tatizo la upungufu wa vitamini A. Na 58% wana tatizo la upungufu wa madini chuma ambao unapelekea matatizo upungufu wa damu. Kutokana na matatizo utapiamlo kuwa bado changamoto, TAHA kama taasisi kilele ambayo inajihusisha na masuala ya utikacha imekuwa ikifanya shughuli mbalimbali kupitia kitengo chake cha lishe na kwa kushirikiana na wadau mbalimbali ikiwemo Sun Business katika kuhamasisha jamii kutumia mboga mboga na matunda. Tumekuwa tukihamasisha wakulima kutumia vile ambavyo wanavilima, sio kwa ajili ya kuuza tu, bali kutumia kwa matumizi ya nyumbani. Kwamba mtu analima kwa ajili ya kuuza, alikadhalika kile ambacho anakilima yeye pamoja na familia yake wanakitumia katika milo yao. Pamoja na hapo pia tumekuwa tukihamasisha jamii nyingine ambayo wana eneo dogo kutengeneza bustani za nyumbani. Mtu ukiwa na bustani ya nyumbani inakupa hamasa ya wewe kula mboga kiurahisi, kwa sababu upatikanaji unakuwa ni rahisi kuliko kwenda kununua sokoni. Mbali na uhamasishaji huo, pia tumekuwa tukitoa elimu mbalimbali. Tumekuwa tukitoa elimu namna ya kuandaa mboga, namna ya kufanya mboga
isiweze kupoteza virutubishi, kwa sababu tunajua vitamini na madini ni virutubishi ambavyo vinapatikana kwenye mboga mboga na matunda. Na virutubishi hivi ni rahisi sana kupotea. Tunaita delicate nutrients. Kwa hiyo lazima jamii ijue ni namna gani ya kuandaa mboga ili iweze kuhifadhi vile virutubishi. Elimu hii imekuwa ikitolewa kupitia mafunzo mbalimbali, mafunzo kwa vitendo, semina, maonyesho, vipindi kwenye television pamoja na matangazo. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo, angalau jamii ipate uelewa wa umuhimu wa kutumia mboga mboga na matunda. Kwa kuhitimisha basi, ningependa jamii kiujumla tufanye mazoea ya kutumia mboga mboga na matunda kama sehemu ya milo yetu, ili tuweze kupata vile virutubishi ambavyo vinapatikana kwenye mboga mboga na matunda. Kwa kufanya hivyo, tutajiweka katika nafasi nzuri ya miili yetu kuepukana na maradhi mbalimbali ikiwemo saratani, pressure pamoja na kisukari. Juhudi hizi za taasisi kama TAHA na nyingine duniani kote haziwezi kufanikiwa bila ya kuwa na wataalamu wa afya ambao ni madaktari watakaowezesha kufahamu ni aina gani ya lishe haswa mtoto au familia inahitaji ili aweze kukabiliana na tatizo la lishe linalomkabili. Dr. Mosha ni mmoja wa madaktari wa watoto jijini Arusha, anaelezea umuhimu wa kula vyakula mbalimbali na faida zake katika mwili wa binadamu na ni jinsi gani ulaji wa mboga mboga unavyoweza kupunguza matatizo ya utapiamlo. Sasa nani ya hizi vitamini kama nilivyosema na vitamin B, ni vitamini ambazo zinapatikana kwenye mimea. Hasa matunda na mimea. Na muda wa kuhifadhi. Kwa hiyo kila siku mtu anatakiwa unapokula chakula na baba lunch na dinner uhakikishe kwamba nani zipo. Kwamba kuna mboga za kutosha au matunda. Kwa sababu mwili wako huwezi kuhifadhi vitu hivyo. Na kula kila siku. Kwa hiyo mtu anayepanda mti wa mchungwa, anachuma mti mzima, anakula mchungwa 20, anakuwa hajafanya kitu. Kwa sababu mtu achukua tu miligramu kama 60 hivi za siku hiyo, ingine utakojoa. Afadhali ule chungwa moja leo kisha ule lingine. Kwa hiyo tuwaelimishe watu kwamba nini? Usile chakula ikavukavu hivi. Akisha kwamba vile vitu kama tulivyotangaza tulivyozingatia hapa vipo. Kuna wanga hapo, kuna protini hapo, kuna matunda nini ili kiwe balanced. Vitu vitu tunavyo vingi tu kila mahali. Siku hizi kwa mfano baada ya mvua hizi, mboga zimejaa kila mahali. Kwa sababu mboga sio cauliflower peke yake tu, sio cabbage na hapana. Kuna mboga zinaota peke yake. Kuna mchicha ambao unaota wild, kuna mchungu, kuna mlenda, kuna kisamvu, kuna you name it. Na hivi unaota almost kila mahali unaota nani tu. Na watu leo uelewa tu kama kachune kinileki. Hapana. Ndio maana unaweza kuwa watu wengine wanakumbatia nyumbani kwako hivi mkaribisha. Tuta leo umekula hapa ugali na maharage. Kesho yake ugali na kisamvu. Anasema hii nyumba hii njia tupo hapa. Sasa jaona nyama. Huu ni ufinyo wa mawazo. Na mtu ambaye ni muelewa atakisha kwamba nani ya hali nyama kila siku. Kuzingatia kwamba nyama ina uchafu mwingi kiasi hicho na bila bwana unatenet au kile nyama uweke mboga nyingi sana neutralize nani ule uchafu hapo unatoka kwenye nani kwenye hizi nyama hizi kama uric acid na amonia na vitu vingine. Limo ndio nani ndio nani ndio backbone ya nani ya uchumi wa Tanzania. Tumsa viwanda nani lakini hata viwanda usiku wanafanya kama kilimo hamna. Kwa hiyo hapa watu wameshaamka na nani, kuna mashirika mbalimbali hapa na nini, watu kama TAHA wana wamesaidia watu wengi hata kujikumba katika nani bali sio tu kwa nani kwa kiuchumi tu, bali tu kuonyesha kwamba nini, kwamba kilimo ndio kila kitu. Viazi lishe havilimwi na wakulima wengi hapa nchini, lakini ni moja ya mazao yaliyosheheni virutubishi vingi. Zena Chagula ni mkulima na mjasiriamali wa viazi lishe ambaye hapa anavielezea viazi hivi kwa undani zaidi. Tunajishughulisha na viazi lishe aina ya orange flash sweet potato. Viazi hivi ni viazi vitamu lakini vina rangi ya karoti ndani, lakini pia viazi hivi ni lishe kwa jamii nzima, kwa Waafrika wote, wa Tanzania wote, kwa ajili pia ya watoto wadogo chini ya umri wa miaka 5, wa mama wajawazito, wanaonyonyesha, watu wazima na hata pia wazee. Hivi viazi
ni muhimu sana, lakini pia viko vya aina tofauti. Kuna mbegu tofauti, kuna ambazo zinakuwa ni vikavu ambavyo hivyo ni high dry matter, lakini pia kuna mbegu ambazo zinakuwa ni middle dry matter, wenyewe vinakupo vina maji kidogo ndani. Lakini vyote ni jamii ya viazi lishe au orange flesh sweet potato. Unaweza ukapanda kwa ajili ya matumizi yako ya nyumbani, lakini pia unaweza ukageuza kama kilimo biashara ikiwa ni fursa. Hii ni fursa nyingine tena kwa ajili ya wajasiriamali, watu wanaopenda kuwekeza kwenye kilimo na kadhalika, kwa sababu ni viazi vitamu kama viazi vingine, lakini hivi vinakuwa vinalishe ndani yake, kwamba vinakuwa na rangi ya karoti, lakini vina karoti nyingi ya kutosha ambayo ukiila inakupatia vitamini A kwa wingi. Kunazo faida nyingi sana za viazi lishe, lakini mojawapo ikiwa ni kubwa kabisa kwamba viazi hivi vinakuwa na vitamini A kwa wingi. Lakini pia viazi hivi vinakuwa vinasaidia mmeng'enyo wa chakula tumboni, vinakuwa na madini ya calcium, potassium, vina vitamini B6, vina vitamini B, vinasaidia pia makuzi ya mtoto aliye tumboni kwa mama, vinasaidia pia watoto walioanza kula kuanzia umri wa miezi 6 na kuendelea, kwa ajili ya kuongeza vitamini A mwilini, kuimarisha mifupa, macho, ngozi, ufikiri, uelewa. Kwa ujumla vitamini A inakuwa ndio shina la kila kitu katika mwili wa binadamu. Pia viazi hivi vinasaidia wa mama wajawazito, watu wenye sukari, pressure, wanaruhusiwa kula viazi hivi. Mapambano dhidi ya tatizo la utapiamlo ambalo husababishwa na lishe duni yanapaswa kuanzia kwenye ngazi ya familia. Na kuna baadhi ya familia za Kitanzania ambazo zimeshaanza kuonyesha juhudi za kupambana na tatizo hili. Hapa na kukutanisha na familia ya Bwana Justin Zefania anayeishi kijiji cha Olegeiruno kilichopo kata ya Kidinga nje kidogo ya jiji la Arusha, huku akiwa mwanachama wa TAHA ambaye licha ya kuwa analima mboga mboga na matunda kwa ajili ya kujiingizia kipato, lakini pia hubakisha kidogo kwa ajili ya familia yake. Yeye mwenyewe anakiri kuwa kama hatopata lishe bora hataweza kuendelea kufanya kilimo kinachomuendeshea maisha yake na familia kwa ujumla. Maana ya lishe bora, uwe na uhakika kwamba unakula vizuri yale mahitaji kama mboga mboga, matunda, yani vile muhimu sana ambayo muhimu sana mwilini, lazima huwa tunabakiza kwa ajili na tunatenga sehemu kidogo kwa ajili ya kutengeneza, kwa sababu unaweza kulima ikaishia umeuza yote. Hasa ukishauza yote na maana tena hauna tena, inabidi labda uende sokoni. Kwa hiyo kuna tunakuwa na sehemu kidogo kidogo ya kubakiza kwa ajili ya matumizi ya nyumbani. Kwa ujumla kuna mazao pia ambayo tunaweza tukauza yote ambayo uwezo kaweka kama akiba, kama nyanya. Nyanya unauza yote kwa sababu unavyouza ndio unao unachukua kidogo ya kula. Kwa ile haifai kuweka galani, haifai kuweka store. Kwa hiyo lazima utauza yote. Labda swala la kitunguu, labda mahindi ndio unauza na kubakiza ya matumizi kwa ajili ya familia. Huwa tunalima kwa sababu kama unavyoona hapa mazingira hapa nyumbani, matunda yamenizunguka, kama parachichi tunayo hapo. Kama unavyoona matunda, kwa hiyo tunatumia kama kipindi labda tumeishiwa, inabidi saa nyingine tunaenda kwa wakulima wenzetu kununua. Mazao sasa hivi ambayo tunalima, kwa kweli sasa hivi tunalima aina ya mboga mboga kama sukuma wiki, pia tunaotesha kama vitunguu, kama sasa hivi tumeshaanza kuotesha shambani huko. Pia na viazi kama unavyoona huko shambani, viazi mviringo, viazi lishe bado tunayo tu hata mashambani paka sasa hivi. Kwa hiyo na pia ina mboga mboga ina zote tunalima huko. Familia isipokuwa na lishe bora, na maana sasa ile si familia itakuwa ni, yaani anaweza kashambulia na magonjwa ya kila aina, lakini akishakuwa na lishe bora hata kushambuliwa na magonjwa itakuwa ni ngumu. Faida ni kwamba kwa kule huwa tuna kikundi, kuna kikundi nimeanzisha nikiwa kama mwenyekiti wa kikundi zaidi ya watu 30. Kwa hiyo huwa tunafundishana, tunalima haya mazao. Kwa hiyo sasa hivi kila sehemu sasa hivi wameshajua, sasa hivi kila mtu analima na akilima ameshajua maana ya matumizi, kwamba kabla hajauza inatakiwa mwenyewe awe amefaidi. Ujumbe ambao ninao, kwa kweli wanatabia kwamba wakivuna mavuno wao wanakula yale ambaye kama mabaki, yale ambaye ni mabaki. Inatakiwa wewe mwenyewe ajitambue, kwa sababu kama familia ina nyingi sana iliyotuzunguka wakiwa na kuku. Unakuta mayai yote labda wanachukua wanaenda kuuza wao,
wanabaki kutokuwa na matumizi. Ila ujumbe ni kwamba inatakiwa wajijali kwanza kabla wajijali familia nyingine au watu wengine. Kwanza wajitambue kwanza wao, kwamba wao ndio muhimu ili waweze kupata afya bora, ili waweze kuwa na nguvu pia kuendelea kufanya kazi. Mimi na familia yangu tunakula lishe bora. Njia nzuri ya kuhakikisha afya na lishe bora kwa watoto na familia zote za Kitanzania zinaimarika ni kuhakikisha familia hizi zinaelewa umuhimu wa lishe bora. Kwani kupambana utapiamlo kunaambatana na kupata huduma za msingi za afya na mazingira safi ya kuishi. Ni jukumu la serikali, taasisi zote zikiwemo zahanati na vituo vya afya, ikiwa ni pamoja na mimi na wewe, kutoa elimu ya lishe bora na kufuatilia matatizo ya lishe bora kwa watoto na mama wajawazito. Makala hii imeandaliwa na Tanzania Horticulture Association TAHA chini ya ufadhili wa Global Alliance for Improved Nutrition Gain, kutekeleza mradi wa Scaling Up Nutrition Sun Business Network.